Ya habari mtazamaji wa BMV TV. Natumai hu mzima wa afya kabisa. Leo ndani ya Show Yourself niko mimi Tunza Amos, nyuma ya kamera ni Isaac Kabaisa. Hiki ni kipindi ambacho watu wanakuja kujionyesha wenyewe na kukutana na mabesti wao. Hapa tuko maeneo ya Amitien ambapo wanafunzi wa Amitien watakuja kujionyesha kwenye mabesti wao. Na nikusii tu usikose kusubscribe, kulike, kushare mambo ya BMV TV online. BMV TV. Habari zenu my sister? Nzuri. Naanza na mmoja mmoja, inaitwa nani? Areti Amis. Wewe? Zaina Rosette. Zaina Rosette. Yeah, hiki ni kipindi cha Show Yourself ambacho mtu anakuja kukutana na rafiki yake au kuja kujionyesha mwenyewe kwenye BMV TV online. Naanza na Ariete. Uliwahi kupatilana na ndugu, jamaa na marafiki kabla? Ndio. Mlipatilana kwenye mazingira yapi? Yeah, hii ya kutoka tu kwenda Marekani. Yeah, alitoka akaenda akakuacha, si ndio? Sasa Ariete, ili huyo mtu unayemtafuta au anayekutafuta akupate, anaweza kukupataje? Anayenitafuta mimi bado mwanafunzi na sijawa na simu, anaweza kunitafuta kwa address ya Astro 13 Vende. Yeah, huyo rafiki yako anaweza akatuma mtu na akafika kwenye hiyo address. Ndio. Asante, asante Ariete. Naona bado unatoka shule, nisikuchoshe sana kwa sababu muda huu hivi njaa inaanza kusumbua, si ndio? Ndio. Okay, nashukuru. Azai, na wewe ulishawahi kupatana na ndugu, jamaa na marafiki? Yeah, nishawahi kupatana naye. Mlipatana kwenye mazingira yapi? Yaani alitoka kaenda Marekani akaniacha. Kuacha. Alikuwa ni rafiki au kaka au dada vipi? Tuseme ni rafiki. Ya, huyo rafiki yako huenda yeye anakutafuta. Ili akupate anaweza akakupataje? Ya, akitaka kunitafuta address yangu 87, SN 87. Ndio akutafute. Sasa mtu aliyoko Marekani ili amtafute mtu wa SN87 atatuma mtu au vipi? Akitaka hata mtume mtu. Ya, asante, asante kwa muda wenu. Niseme tu shukrani sana kwa sababu sio rahisi sana mwanafunzi anatoka darasani muda huu afu msimamishe hivi tu na akubali, sio rahisi. Acha tu mimi niwashukuru. Haya. Mtazamaji wa BMV TV tunaendelea. Hii ni Show Yourself ambayo tumekuja kukutana na my sisters yao kama mlivyowaona, lakini tunaendelea. Mtazamaji wa BMV TV, kama nilivyosema, Show Yourself inakutanisha watu na ndugu zake. Huyu ni kijana ambaye tumekuja kukutana naye, majina yake atayasema mwenyewe. Habari yako? Nzuri. Tungetaka umjuze mtazamaji wa BMV TV jina lako. Jina langu naitwa Bosco Musa. Bosco Musa. Uliwahi kupatana na ndugu, jamaa na marafiki? Da, sijawahi. Ndiyo. Okay. Asante, asante kwa kuwa haujawahi, lakini mimi sidhani kama haujawahi kwa sababu ulisoma, ukafanya shughuli nyingi na huko uliani ulikutana na watu tofauti tofauti na mkaachana. Sasa sijui unaposema eti haujawahi hapo kama unasema uko sahihi. Unaongelea ndugu au rafiki? Ndugu, urafiki au jamaa tu wa kitaa? Rafiki ni wengi tu. Oh, rafiki zako yani. Sasa kwa kuwa uliwahi kupatana na ndugu au huyo rafiki kama unavyosema rafiki, huyo rafiki yako mlipotelana kwenye mazingira yapi? Rafiki yangu sasa hivi kwa Marekani. Una mawasiliano naye? Sana tu. Unaongea naye? Oho. Sasa ule mwingine ambaye yeye alikuwa anakuona, Bosco ule anapita, Bosco hivi, akaenda huko Marekani au akatoka nje tu ya kambi, anakutafuta ambaye hajui jina lako la Facebook and, au namba zako za WhatsApp, anaweza akakupataje? Rafiki zangu wao. Kuna mmoja ambaye anaitwa sijui Acres. Ameenda DRC. Ndio ambaye atampia na mtafuta sana ninge na ile aspect mwingi zina yeye. Kutokana nayo shangaika sana. So kusana namba ya WhatsApp. Na namba ya WhatsApp pia naitwa Bosco Musa WhatsApp, namba ya 0765630696 mwisho. In Facebook Bosco Musa. Okay, kwa sababu hiyo Acres akikutafuta in Facebook, Bosco Musa atakupata. Mara moja kabisa. Yeah, niseme tu asante, asante kwa kuwa wewe umeonekana kwenye BMV TV online na natumai kwamba Acres utampata kama ulivyosema, kwa kuwa yale da DRC mnatafutana kuwa mpatani, lakini kwa uwezo wa BMV TV na Mungu juu akijalia mtakuja kukutana. Asante. Asante pia.
Ni kijana mwingine tena ambaye tumekuja kukutana naye ndani ya Show Yourself, kama mnavyojua ni ile ile Show Yourself. Kijana, habari yako? Nzuri. Tungetaka umjuze mtazamaji wa BMV TV jina lako. Ah, jina langu naitwa Hasani Bone Anne. Naishi katika kijiji cha Kie. 8/6. Hasani, uliwahi kupotelea na ndugu jamaa na marafiki hapo nyuma? Ndiyo. Mlipotelana kwenye mazingira yapi? Kwa mazingira tu ya kutatanisha. Yaani kuanzia hivi shako karibu hata miaka 9 tujaonana mimi naye. Mawasiliano haipo kabisa. Yaani mawasiliano haipo, hata namba yake simu. Alikuwa ni nani yako? Mwenyewe ni baba yangu mzazi. Yako mzazi? Ndiyo. Babako mzazi, kuna fununu unazozisikiaga yuko wapi? Afunu ambao unazozisikia yupo Kongo. Kongo. Sijajua kama yupo Kongo. Sasa inawezekana yeye baba anakutafuta, lakini anakosa ile namba ya simu au anashindwa kujua ni jina lipi unalotumia ni Facebook ili baba akupate, anazaje kukupata? Mimi katika mtandao wa kijamii natumia jina la Hasani Bone Anne Machozi. Ndio jina langu ambalo natumikisha. Kwa namba ya simu natumia namba 0789 94 18 14 mwisho. Yeah, asante. Tofauti na baba yupo mwingine? Ah, labda marafiki. Rafiki wangu fulani anaitwa Angela, sijakuwa na namba zake. Tukaamba tupoteane ishakuwa karibu hata miaka 4 hivi. Hadi leo. Na yeye ulisikia alienda wapi? Yeye yupo Marekani. Hadi hivi bado hatuja mawasiliano hajao vizuri. So, asante tu, niseme nisikuchoshe kwa sababu ni muda wa kutoka darasani. Na njaa ya darasani tunaielewa sote. Acha tu mimi nikushukuru kwa muda wako. La, mtazamaji wa BMV TV, kama ulivyomuona Hasani ni mtu ambaye yeye na baba yake wana kipindi kirefu sana hawajaonana. Kwa hiyo ukipata hii video au hii link ikikufikia, jaribu kuisambaza ili Hasani amkutane na baba yake. Asante. Ya, tunaendelea ndani ya Show Yourself kama nilivyosema. Huyu ni kijana mwingine tena, majina yake atayasema mwenyewe. Habari yako? Nzuri. Unaitwa nani? Bernard Verdebre Bernard Nyongolo. Ya, Bernard, kama jina lako, nataka niulize, ulishawahi kupatilana ndugu jamaa na marafiki hapo nyuma? Ndiyo. Mlipatilana kwenye mazingira yapi? Mazingira yenyewe ndo kama baada ya wao kutoka kwenda Marekani. Paka sasa hivi bado mawasiliano. Hayapo. Inawezekana kule Marekani wao wanakutafuta kwa majina ya kawaida tu yale waliyozoea, kwamba Bernard, kama Bernard Nyongolo au jina la darasani. Na wakawa hawakupati. Wanawezaje kukupata direct kabisa kusema kwamba huyu mtu ili nitafute, naweza nikamtafuta kwa address hii ili nimfikie? Kwa mtu kama huyo kusema eti anipate, anaweza kanitafuta kwa jina lolote ile analijua tu, kwa sababu majina yangu yote hapo wazi. Sawa. Kama unaweza kutafuta Bernard Nyongolo, nipo yani hapo hivyo, nipo online, unaweza kanipata masaa yote. Ni WhatsApp number? WhatsApp number 0766204278. Okay. Asante. Tofauti, tuseme tofauti na au rafiki zako. Sijui kama walikuwa ni marafiki zako au walikuwa ni ndugu zako au walikuwa ni majirani, sijui, au ambao mliachana wakaenda Marekani. Hakuna watu wengine ambao uliwahi kukutana nao afu mkao mmepoteleana? Kweli mtu anavyoishi na ndo anavyokutana na watu wengi. Kwa watu wao sio kila muda amezuka kaa nao. Mara unajikuta tu unasikia tu fulani ameshaenda, mwingine ameenda, ndo unajikuta mazingira kama watu wanaenda wanapoteleana. Sawa. Ndio kama hivyo. Kwa watu kama ni wengi tu kibao, marafiki nini usijua tena. Ndugu nao wamo pia. Ya, ila tu hata kama wanaweza kukupotea kwa uso, ila mzungu ameshatuwekea kila kitu wazi. Wanaweza kukupotea hivyo mkabaki mnawasiliana in Facebook au WhatsApp au mtandao mengine kabisa kama unavyojua. Kwa Facebook ulisema wakutafute Bernard Nyongolo, si ndio? Na in WhatsApp namba kama hiyo hapo. So niseme tu asante kwa muda wako. Nashukuru kwa kuwa ulinisikiliza na ukataka tufanye hii kitu.
Nisema tu asante mtazamaji wa BMV TV. Huyu ni Bernard kama alivyosema, ni mtu ambaye aliwahi kupotelana na marafiki zake ikiwa ni wakiwemo wanafunzi, jirani na wengine kadhalika kama alivyosema. Nisema tu asante na shukrani zangu za dhati kwako wewe mtazamaji wa BMV TV. Ila tu nikuambie kwamba show yourself inaendelea, haijaisha. Tunaendelea show yourself kama nilivyosema mwanzo, tuko maeneo ya Amitien kama nilivyowaambia, na ni muda wa wanafunzi kutoka na wengine kuingia. Tumekuja kukutana na dada mwingine, majina yake atayasema mwenyewe. Habari yako? Nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Tamasha Msani. Tamasha, uliwahi kupotelana na ndugu jamaa na marafiki? Ndiyo. Mlipotelana kwenye mazingira yapi? Mazingira, ameenda Marekani akaniacha huko. Hauna mawasiliano naye kabisa? Sina. Inawezekana yeye kule Marekani anakutafuta lakini hajabahatika kukupata. Ili akupate anawezaje kukupata? Inawezekana anaweza kutafuta mtu ili anipate, lakini mtu mwenyewe haonekani. Anaweza akakatafuta mtu gani? Kama jirani na marafiki. Ili wale jirani na marafiki wakupate wewe Tamasha, wanaweza wakutafuta kwenye namba zipi au kwenye address ipi ya Facebook? Wanaweza kunitafuta kwa namba ya 0694434110. WhatsApp wa, nani Facebook haupo? Sipo. Okay. Asante, asante Tamasha. Niseme tu mtazamaji wa BMV TV, leo ilikuwa show yourself ambao nilikuja kuwakilisha mimi Tunza Amos, nyuma ya kamera alikuwa Isaac Kabaisa. Nikusii tu usikose kusubscribe, like na kushare kadri uwezavyo mambo ya BMV TV online. Salute.